We are enjoying. Actually, we're at the beach, so we're having fun. Actually, so much fun right here. I am here with my family. My in-law is taking us this recording, and my big sis, my best friend, my own best friend. There she is. And I'm Safi, you know. So you better know me because I'm here for fun, babes. I'm here for fun. Okay guys, tuko kwenye beach. Tumekia kuenjoy. Kama mnavyoona tumeshaogelea. Au ni mtu akula, tunataka kula. Shida. Au sio? Actually, ndo maana anapenda sana kuja huku Tennessee. Bale, mimi tunachoma samaki. Mimi ni mtu wa Iowa, lakini I love Tennessee because this, you know, my family always support me so much. When I support, I feel like a little princess. Because whatever I want, I get. Whatever I want, I get. So. Enjoy, man. Apa tunakula, tunenjoy. Tumeleta mabiafuwa ni mnyengi ya Kiafrika, ugali, majisangu, wali. Ina zimu, kanta unu ushiwa. Okay. Vimos lo que vimos, chicos. Vimos, catena ahí. Si te sale, ni kwako acha shukurani kwangu shukurani kwangu acha shukurani zangu bado tunaendelea kula. Mucha ni estoy. Nakulaki sanfu. Na wali. Poko na ugali. Ya. Yeah. Samaki zinachomwa kama kawaida. Maji sida. Kama mnavyojua, nikija Nashville, wananisupoi. You know, Nashville. Is it nasupoi? Nipo kwenye beach. Nakula. Hashem. Sema hi. Jamani nakula. Nasupoi hapa sasa hivi tunakula. Unaona eh? Mambo ya na ambacho kwanza kula. Kama mnavyoona tumemaliza kula. Hapa tunaanza kutengeneza masahani, tunaita pamoja, tunataka kuelekea nyumbani. Baki pamoja na mama. Kama mnavyoona tunatengeneza vitu. Na shule yetu. No, no, no. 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 Apta chaman. Ya lese mwacho ila. Tapa tuko kwenye beach na enjoy. Tuna oga. Tuna oga bwanangu le kule anaoga. Rafiki yangu. Unaona? Ile. Na maji.
Hello, my YouTube fans. Sí, yo leo o bolean en su buena chuada. That's why she referred nicely to Anjaupia. Anjaupia, take your record in front and back. Wapenzi wawili wale jamani wanapendana. Haya. Ye bash. Yo, bote mabele. Mama. Mama te mabele. Balo sunset. Yes.